Majina naitwa Catherine Zepkemboy, hiyo ni ya kitambulisho. Lakini Minicheps ni ya usanii. Nilizaliwa Nandi County, nikalelewa huko, nikasomea huko hadi class 8. So after class 8 nikakosa school fees ya kuendelea. Nikatoka hapo hivyo nikaenda Embu, nikafanya kazi ya nyumba. After Embu nikarudi Ruiru. Ruiru nikafanya kazi ya mjengo kidogo. Alafu nikaacha hiyo nikarudi ya nyumba after house girl. After hiyo sasa nikaanza sasa kupiga nikakama up na idea ya Minicheps. Sasa venye nilikosa school fees niliambia mom asije stress juu nilijua aise afford fees na nilikuwa na ma siblings wenye pia nao wanataka kuendelea kusoma, so nikawaachia wao ya washughulikie hao, alafu mimi nikajua naweza kwa life, nikajua mimi niko na ideas mob kwa life, so nikajua kuna moja tu yenye ita happen siku moja. Nilikuwa najua tu nita take my photos nizi post online nazi trend na nikuwe famous hivyo, alafu but venye nilianza kuzipost hakuna mtu hata alikuwa anajua ni nini nafanyika ama mbona nazi post. In future niko na plans za future juu, but nikipata zile equipments zenye nahitaji ndio nitagrowisha Minicheps juu saizi kamera niko nayo haiwezi fanya zile vitu zenye nataka kuzifanya. But before nile nyo ukipost hakuna mtu mwenye ukisema ukipost alafu utag mtu ama umnini kwa umnini kurich kwa DM aende ukikwambia ashare, so nile nye unless adi niki saizi ndio nitajua kama nitasaidika ama sasa. Changamoto ni kamera niko nayo si clear, alafu sasa mimi utegemea jua. Sasa usipokuwa na jua hiyo day sasa shoot inaanza. Sasa mimi utegemea light ya jua vitu kama hizo, alafu picha zenyewe lazima inani take time kuzipata zile clear juu kamera si clear.